Alan was Alan, Walan was Alan, Pesimperos, Zadian, Matumani, and Gofeka go very wafian, Mola Meza, Gokolidia, Pala, Popo, Tulipo, Ebatana, Nuza, Coco Pasha, and Gugutari for Barris to Zakina, Naza to the Tinjanasikuzo, Teni, Tematin Mo. Nabasa Lego Conchino Greza, Madego Conchino Greza, Ekio in Academia Quanza Viki Jayo, Taretano Mozini Wanane, Mwakanuel Fumbele Nation and Bede, Abasikionim Simoa, Mwakal Fumbele Nation and Bede, Mwakal Fumbele Nation and Tatu, Nabasa Mechi Babko Mechi Bede, Zileza Cucharazo Katika de Katika Inchini Greza, Okobasi Monasenali. Katika kombe la Emirates Cup akionekana basi kuanza msimu kwa kuweza kumkalifisha, kumnyorosha, kumlambisha na kumlambisha na kumkunguta mwana Sevilla kutoka Hispania takriban kitita cha magoli 6-0. Mwana Arsenal aliweza kufungua chini ya dakika 15 alikuwa ameweza kutia kimiani magoli 3 huku mwita Bukayo Saka akifunga goli moja kwanza dakika 10 huku basi mshambuliaji kutoka klabu ya Manchester City ambaye aliweza kujiunga na Arsenal akifunga hat-trick kama ukipenda akifunga magoli 3 ama kuweza kwenda na mpira kwa nyumbani. Basi aliweza kufunga kuna dakika ya 13 akafunga ya kwanza, 15 akafunga ya pili na dakika ya 77 akaweza kufunga ya tatu. Saka pia aliweza kufunga magoli 2 dakika ya 10 kama nilivyokutaarifu na dakika ya 19. Basi mchezaji Nketia aliweza kumalizia via magoli 6 dakika ni 88. Na pia katika habari zingine afika kuwa ni rasmi fika ligi kuu nchini Uingereza kama kawa itakuwa inafunguliwa na kombe la Community Shield ambapo mshindi wa FA Cup uweza kumenyana na mshindi wa kombe la Uingereza ama EPL English Premier League ambapo basi mwana Liverpool